kwenye maisha yako. Yale maisha utakayoyaishi baada ya hapo ndio yanayokwenda kuzuiliwa. Usiombe ili ile jambo lisije likatokea. Yanatokea mapingo na Mungu anasema yeye kwamba atayakatakata hayo mapingo, atayaondoa hayo mapingo yanayosimama kinyume na wewe kwenye kazi, yanayosimama kinyume na wewe kwenye maombi, yanayosimama kinyume na wewe kwenye ndoa, yanayosimama kinyume na wewe kwenye shule. Hayo mapingo Mungu atayaondoa, hata kama ni ya chuma, hata kama ni ya chuma. Tutakwenda kuyaondoa asubuhi ya leo. Tunamwambia Bwana, ondoa hayo mapingo yanayomzuia huyo binti kukaa kwenye nyumba, huyo binti kukaa kwenye kazi. Anakaa kwenye kazi miezi miwili mitatu anafukuzwa, anakaa mahali fulani siku chache anaacha. Hayo mapingo yanayompinga, inakuja tu tabia ndani yake, anasema sitaki kazi, sitaki kazi, sitaki shule, sitaki shule, sitaki shule. Inapitia tu ndani yake jambo fulani, anambia sitaki kwenda kanisani, sitaki kwenda kanisani, sitaki kwenda kanisani. Yanazaliwa mapingo, yanatoka ndani na yanatengeneza msimamo. Ule msimamo anauona ni sahihi, anaona ni sawa, anaona hakuna alichokosea, hakuna alipopungukiwa, basi anaamua kuacha kitu ambacho kingemsaidia kesho na kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakwenda kushughulikia asubuhi hii mapingo. Pingo mengine kwa haraka pia ni matabia. Tumesema tabia kule mwanzoni, lakini kuna historia ya vitu fulani fulani ambavyo vinaweza vikakaa mahali kwa watu na pengine vikawapelekea hata kuwa mapingo mbele yao. Nitoe mfano kwa sababu wiki hii tunaomba pia kwa ajili ya vijana. Nitoe mfano kwa mfano kwenye eneo la kazi. Zinaweza zikadhaliwa tabia na historia za kukariri haina fulani ya kazi, kwamba haina hii ya kazi ndiyo inayoweza kumsaidia mtu kutoka kwenye maisha au kufanikiwa kwenye maisha. Na kijana akikosa ile nafasi ya kazi au akikosa kusoma masomo ya aina fulani, moja kwa moja moyoni mwake anajitangazia kwamba kwa kweli mimi sasa sina kitu kilicho bora cha kufanya, kwa sababu amekosa aina fulani. Amejua tu kwamba hapa Tanzania watu wenye kazi fulani ndio watu wanaotoka, ndio watu wanaoendelea mbele. Nataka nikwambie kijana mwenzangu kwamba kila kazi, Biblia imetuambia, nimesahau kusoma mstari katika Mithali, kwamba katika kila kazi kuna faida, katika kila kazi kuna baraka, katika kila kazi kuna kuinuliwa, katika kila kazi kuna kufanikiwa, katika kila kazi kuna utajiri. Kinachotusumbua ni kukariri, kukariri. Tunashikilia na ile haya mambo tunayoshikilia ndiyo yanayotusumbua, na wakati mwingine yakageuka kuwa mapingo. Kwa hiyo wanakuita kwenye kazi ile kwa sababu akili yako haisapoti kwamba ni kazi inaweza kukutoa, unaikataa. Sema hiyo hapana, sijaomba mimi hiyo. Hiyo hapana, mimi siwezi kufanya. Na jana jioni wa vijana waliokuwepo tumeshughulikia hilo, kuliombea. Tuliombea akili zetu zitumiwe na Mungu apendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho Mungu anataka kifanyike, basi Mungu akipitishe huko ndani ya akili zetu, ili tunapo anapotufungulia zile hazina za sirini, iwe rahisi kuendana naye, iwe rahisi kushikilia. Tunaposema atatupa hazina zilizofichwa, wakati mwingine tunaweza tukashindana na Mungu, kwa sababu akili zetu zinafikiri vingine na Mungu anafikiri vingine, na hivyo tusiende sambamba kwenye kupata zile hazina za mahali palipo fichwa, kwa sababu tunaanza kugombana na Mungu kule ndani, na hilo jambo linatuchukua muda mrefu mpaka kuja kuelewa kwamba Mungu alitaka kunipitishia hapa ili nifike hatua fulani huko mbele kwenye maisha yetu. Lakini tunaposhughulika kwenye eneo la mapingo, nisihame sasa kwenye mada. Tunaposhughulikia eneo la mapingo, mapingo mengine ni kwamba adui anayatengeneza ndani yako ili wewe mwenyewe uyakiri, ili wewe mwenyewe uyaseme kwamba kazi hii mimi siwezi kufanya, biashara hii mimi siwezi kufanya, mke wa namna hii mimi siwezi kuoa, mme wa namna hii hawezi kukuoa. Vinatokea kule ndani vipingamizi ambavyo kwa kweli vinakwenda kukuzuia mbali sana, vinakwenda kukuzuia kwa sababu unakiri mwenyewe, na shetani anategemea sana ukiri wewe mwenyewe. Anatengeneza mazingira ambayo wewe mwenyewe utakiri kwamba hiki kitu sitaki kukifanya,
hiki kitu sitaki kufanya. Kumbe ulikuwa ni mlango wako wa kutokea, ulikuwa mlango wako wa kupita. Kimekuja kama kitu dhaifu sana, kimekuja kitu kama dhaifu sana, lakini kule mbele kinakwenda kinatanuka na kinazaa matunda makubwa na baraka kubwa sana kwenye maisha yako au maisha ya mtu. Kwa hiyo tutakwenda kushughulikia, yako mapingo mengi ambayo tungeweza kuyasema asubuhi hii, lakini Mungu akitupa nafasi tutarudia tena kusema ili tuendelee kuyangusha hayo mapingo. Lakini kwa asubuhi hii tutakwenda tu moja kwa moja, hata mengine kama tujafundisha, tutasimama kwenye mapingo yote yaliyo ainuliwa na adui, mapingo ya kichawi ambayo yameanzishwa na wachawi, kwa sababu tu wanajua historia yako vizuri, wanajua unakokwenda, basi wameamua kusimama kinyume na wewe. Wachawi walioko nje ya familia, walioko ndani, walioko mahali popote, tutakwenda kuondoa mapingo yao. Tutakwenda kuondoa mapingo ya kimizimu yanayotokana na mizimu ya ukoo, yanayotokana na mizimu mbalimbali, yanajua historia ya familia na familia hii inatakiwa ikae hivi, na mapingo yanayotokana na wivu na chuki za kila namna, tutakwenda kuyaangusha mapingo yote ya chuma, mapingo ya mawe, mapingo ya shaba. Kumbuka Yesu alipokuwa kwenye lile kaburi, itawekwa pingo la jiwe na likawekwa muhuri ya kwamba hata toka humu, kama alivyosema siku ya tatu kwamba hataibuka. Sasa tunaweka zuio, hata toka paka atakapokuja ile ahadi yake ipate kusaulika, ile ahadi yake wakafikiri kwamba wameweza, lakini Mungu tulie naye, hakuna pingo linaloweza kumzuia kuliondoa, liwe ni jiwe, iwe ni chuma, iwe ni kitu cha namna yoyote kile. Kimewekwa ni pingo, limewekwa kiibada. Watu walichinja sadaka, watu walienda mahali wakatoa ibada, wakafanya ibada za giza ili kukuzuia, ili kukupinga. Wametuma magonjwa, wametuma chuki kwa wanaofanya nao kazi na wewe, wametuma roho ya kuchukiwa, wametuma roho ya uzito. Kila wakati unajisikia mzito kufanya jambo fulani, kila wakati unajisikia mzito, ama watu wanaotamani kukusaidia wanajisikia uzito, kila wanapotamani kutoa kwa ajili yako wanajisikia uzito, kila wanapotamani kukusapoti wanasikia kuzuiliwa. Hayo mapingo ambayo yanazunguka kwa namna zozote zile, hayo tunasimama nao kinyume asubuhi ya leo ili kuyaondoa, kuyatupilia mbali. Mungu achilie tetemeko lake lipite kwenye maisha yako, ili kila mlango wa chuma uliofungwa mbele yako uweze kukatika na minyororo iweze kukatika. Mungu akiamua kupitisha tetemeko lako, haijalishi ni milango mingapi imefungwa ya chuma. Paulo na Sila wakiwa gerezani waliwekwa milango minne ya chuma mbele yao, wakafungwa na minyororo pia, lakini Mungu alipopita, alipomtuma malaika wake usiku ule, milango yote ya chuma ilifunguka na ile minyororo ya chuma ilikatika, na Paulo na Sila wakatoka gerezani. Ndicho hicho ambacho Bwana anatamani akifanye kwangu na kwako asubuhi ya leo, ya kwamba kila zuio lililoandikwa, kila zuio lililokufunga, kila zuio, kila pingo lililowekwa mbele yako kukuzuia, liondoke kwa watoto wako, liondoke. Waliozuiwa kuolewa, waliozuiwa kuoa, waliozuiwa kufanya kazi, waliozuiwa kwa namna yoyote kuokoka, basi Mungu aachilie tetemeko lake, atume malaika wake wa moto, atume malaika wake wa moto wapite kila mahali, mahali hapa duniani kote, huko kina mahali popote ambapo mtu yoyote amezuiwa kwa namna yoyote ile, damu ya Yesu ipite iondoe lile pingo, kama ambavyo ilipodondoka kwenye ardhi mapingo ya mapazia yalikatika, kila zuio lilikatika, Bwana akafungua njia kwa ajili ya watu. Na hata leo asubuhi ya leo Bwana anakwenda kufungua njia kwa ajili yako, ili tuyaone yale malango yaliyofungwa yakifunguliwa, ili viuno vya wafalme viweze kulegezwa na wewe uweze kupita. Bwana ndivyo anavyotuahidi, anasema atakushika mkono wako wa kuume na kukufungulia milango na kuyavunja mapingo ya shaba, mapingo ya chuma yaliyowekwa mbele yako. Naomba Mungu aweke imani ndani yako, Mungu aweke nguvu ndani yako, ndani ya siku hizi 40 tunazoziomba, mapingo ya adui yaweze kuondoka. Tumbo hilo ambalo alijazaa mtoto, pingo yaliyowekwa kuzuia huyo mtoto asikae tumboni, pingo yaliyowekwa mtoto asizuiliwe kuzaliwa, yaachilie mara moja, na Bwana akupe furaha ya uzao wako wa tumbo lako, Bwana akupe furaha ya uzao wa mikono yako, Bwana akupe furaha
ya kuona miguu yako ikipiga hatua zingine kubwa zaidi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba usimame kwa dakika hizi 15 zako mbele yetu. Tutaanza na jambo hilo la kwanza, tutaanza na toba. Bwana aturehemu, atutakase mahali ambapo tuliwahi kufanya dhambi na kazaliwa pingo. Tutakwenda kutubu na kushughulikia mapingo. Lakini jambo la pili tutakalo kwenda kuliombea, tutakwenda kuomba kwa ajili ya kurejesho, kurejesha vilivyoibwa, kurejesha vilivyochukuliwa na adui, kuvirejesha. Lakini kwanza tuvunje yale mapingo ya adui, pingo ya shaba, mapingo ya chuma, mawe yaliyowekwa, mistari iliyochorwa kwenye nyumba zenu, kwenye mistari iliyochorwa. Kuna mapingo hatuwezi kufafanua zaidi, baadaye Mungu akitupa neema pengine na vijana kufafanua namna ambavyo wachawi wanaweza kuweka mapingo mengi sana, hasa kwenye eneo la ndoa, kuanzia pale kwenye nyumba yenu, nyumbani, kwenye uzao. Wanapitisha, kuna vitu wanavipitisha kwa siri siri, lakini hata kama fahamu wako ujui sana kule ndani, wewe peleka tu damu ya Yesu. Yenye damu ya Yesu inapenya, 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 inapenya. Kuna vitu vitaenda vinaachia, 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 na mlango unafunguka na njia inafunguka na hatua unaanza kuzipiga kusogea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tutaanza na toba, tafuta kushughulikia mapingo, taita damu ya Yesu na nguvu na moto wa Roho Mtakatifu na malaika wa vita washuke hapa ili wapite kwenye mapingo yote ambayo adui amewahi kuyafanya. Jana tulisoma habari za Danieli, tukaona jinsi ambavyo maombi ya Danieli yalipingwa na yule mkuu wa Uajemi, lakini malaika wa Bwana Mikaeli alishuka akaondoa hilo zuio lililokuwa linazuia majibu ya Danieli. Kwa hiyo malaika wa Bwana watashuka ili kupigana upande wetu na kuondoa yale mapingo yote, na baadaye tutaita vilivyoibwa na adui. Kwa maana nimeweka muda kidogo wa kutosha, kama dakika 10 na kitu hivi. Tunaamini katika dakika hizi kuna jambo litafanyika kubwa sana asubuhi ya leo. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu ali hai, Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, Mungu uliyetufanya mbingu na nchi, e Bwana, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Watoto wako tumetamani kufika mbali, watoto wako tunatamani kupiga hatua zilizo kubwa zaidi, watoto wako tunatamani e Bwana kuyaona yale uliyotuahidi, watoto wako tunatamani kuzikalia zile shauku za mioyo yetu. Lakini kuna mapingo ya adui yanayopita katikati ya maisha yetu. Baba, utusamee kwa jina la Yesu ali hai. Pengine zipo dhambi na uovu na hatia ambazo zimesimama kama pingo, ambazo zimesimama kama zuio, na adui anazitumia hizo dhambi kama zuio. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Baba utusamehe, Baba uturehemu, katika jina la Yesu ali hai, kwa ajili ya kila aina ya dhambi, kwa ajili ya kila aina ya uovu, kwa ajili ya kila aina ya utesi uliofanya e Bwana, kwa jina la Yesu ali hai, tusamehe hizo dhambi, tusamehe hizo dhambi, tusamehe huo uovu, tusamehe hizo hatia, kwa jina lako, kwa damu yako, tusafishe Bwana, katika jina la Yesu. Tuoshe Bwana, tusamehe Bwana, wasamehe na wazazi wetu, wasamehe na ndugu zetu, wasamehe na viongozi wetu wa kanisa na serikali. Samehe Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu. Baba, asubuhi ya leo, asante kwa ajili ya neno lako ilotuambia e Bwana kwamba wewe ni Mungu ambaye utaondoa mapingo ya chuma, utaondoa mapingo ya chuma, utaondoa mapingo yaliyosimama kama vyuma vigumu mbele yetu, mapingo yaliyoanzishwa na mizimu, mapingo yaliyoanzishwa na wachawi, mapingo yaliyoanzishwa na watu wenye fitina, mapingo yaliyoanzishwa ili kutuzuia kwenye ukuta, mapingo yaliyosimama kama bahari ya Shamu, mapingo yaliyosimama kama ngome ya Yeriko, mapingo yaliyosimama kama mto Yordani, mapingo yaliyosimama mbele yetu kutuzuia kuvuka, kutuzuia kuvuka. Baba, kwa damu ya Yesu ali hai, tunaita hiyo damu ya Yesu, tunaita au malaika wa vita,
tunaita hao malaika wa vita, tunaita hilo jeshi la vita la mbinguni, tunaita hiyo damu ya mwana kondoo iliyomwagika ikapasua ardhi, tunaita e Bwana uweza wako, tunaita huo moto wako Roho Mtakatifu katika jina la Yesu ali hai, tunaita hiyo damu ya Yesu kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la riziki, kwenye eneo la riziki la huyo mtu, kwenye eneo la riziki, kwenye eneo la riziki, wewe shetani, wewe uliyesimama kwenye eneo la biashara ya huyo binti, kwenye eneo la biashara ya huyo binti, wachawi wote mliosimama kwenye eneo la biashara, mkafunga biashara yake, mkazuia biashara yake, mkazuia ndoa yake, mkazuia elimu ya huyo mtu, mkazika vitabu vyake, mkazika mitihani yake, mkazika masomo yake, mkazika haya. Natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu kwenye ayo mashimo, natuma damu ya Yesu kwenye ayo mashimo, natuma damu ya Yesu kwenye ayo mashimo, haya achia, haya achia, natuma damu ya Yesu, napiga ayo mashimo ya giza, napiga ayo mashimo ya giza, napiga hivyo vizuizi, napiga hivyo vizuizi, napiga hivyo vizuizi vya kimizimu vilivyozuia huyo vijana asisome, huyo binti asisome, huyo kijana asioe, huyo binti asiolewe. Hayo mapingo ya mizimu, hayo mapingo ya bibi zake, hayo mapingo ya babu zake, hayo mapingo katika ulimwengu wa roho, mizimu, mizimu, achieni, achieni kwa moto, achieni kwa moto, achieni kwa moto, achieni elimu yake, achieni elimu yake, achieni elimu yake, achieni biashara, achieni biashara, achieni biashara, achieni biashara, achieni biashara kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achieni biashara, achieni biashara, korobosaka ria papa papa, achieni akili yake, mmeweka kwenye akili yake roho ya uzito, mmeweka kwenye akili yake roho ya uzito kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mapingo mliomwekea, kila mapingo mliomwekea kamzuia, asubuhi ya leo tunayang'oa, asubuhi ya leo tunayang'oa hayo mapingo uliyomwekea huyo binti, hayo mapingo uliyomwekea huyo binti ya kumzuia, ya kumzuia, ninayang'oa kwa damu ya Yesu, hayo mapingo uliyomwekea huyo binti ninayang'oa kwa jina la Yesu. Wewe uliyeweka mazuio kwenye biashara, wewe uliyeweka mazuio kwenye kusoma, kwenye kuzaa, haya naachia moto, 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 ninakupiga, toka chia, toka chia, toka chia, achia biashara yake, achia biashara yake, achia biashara yake, tunafungua hiyo biashara yake, tunafungua riziki zake, tunafungua riziki zake, tunafungua riziki zake kwa damu ya Yesu aliye hai, ninafungua milango yake, milango yake, milango yake ya biashara, milango yake ya riziki, milango yake ya ndoa, milango yake ya ndoa, milango yake ya masomo, ninafufua, ninafufua kila kilichozikwa, ninakifufua kwa moto na kwa damu ya Yesu, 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 yoyote aliyeshikilia vitu vyake, haya viachie, haya viachie, haya viachie, haya viachie, hamtampinga kuendelea, hamtampinga kustawi, hamtampinga kufanikiwa, hamtampinga kwa damu ya Yesu, achieni kazi yake, ninainua tena kwa upya biashara, ninainua kwa upya ndoa, ninainua kwa upya uzao wake, ninafungua vitu vyake, ninafungua kazi yake, ninafungua biashara yake, ninafungua ndoa yake, ninafungua masomo yake, ninafungua ajira yake, ninafungua riziki yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila aliyempinga, kila aliyekupinga, ninafuta kebere yako, ninafuta bere yako, kila kinachokuzuia, kila kinachokuzuia, ninakifuta, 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 kilichoandikwa kwenye ardhi, ninakifuta, kilichoandikwa kwenye ulimwengu wa roho, ninakifuta, mapingo ya chuma tunayakatakata, moto wa mbinguni upite, malaika wa moto wapite kwenye wa mageti, wapite kwenye wa milango, wafungue milango kwa ajili ya watoto wetu, wafungue milango ya shule, wafungue milango ya kazi, wafungue milango ya riziki, wafungue kwa damu ya Yesu kwa siku hizi.
kwa jina la Yesu. Karapapapapapa, milango ya duka, milango ya biashara yako, Mungu akupe wateja, wateja warudi, wateja warudi, wateja warudi, huo mtaji urudi, hiyo faida irudi kwa jina la Yesu. Kila kilichokuwa kinazuia wateja wasije dukani, tuna kingoa kwa jina la Yesu, tuna kingoa kwa jina la Yesu, tuna kingoa kwa jina la Yesu. Kilichokuwa kinazuia wateja wasije, tuna kingoa kwenye duka, tuna kingoa kwenye duka. Kilichokuwa kinazuia, tuna kingoa kwa damu ya Yesu, tunang'oa kwenye biashara, tunang'oa kwa jina la Yesu. Achia ajenge, achia ajenge, achia ajenge kwenye hicho kiwanja, achia ajenge kwenye hicho kiwanja. Natuma damu ya Yesu kwenye hicho kiwanja, natuma damu ya Yesu kwenye hicho kiwanja. Kijengeke, kijengeke, apate fedha ajenge, apate fedha ajenge kwa jina la Yesu. Natuma damu ya Yesu, ajenge, ajenge, ajenge kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kora pasaka yandarabasika, zuio la macho, zuio linalopita kwenye macho, zuio linalopita kwenye macho asione fursa. Hilo zuio linalopita machoni kumzuia asione fursa, kumzuia asione njia, kumzuia asione njia, asione mlango. Haya, inatuma damu Yesu, naondoa hilo zuio kwenye hayo macho, naondoa hilo zuio kwenye hayo macho. Hivyo vitambaa vyeusi ulivyomfunga, hivyo vitambaa vyeusi ulivyomfunga, na vipiga kwa damu Yesu. Hivyo vyakula vya upofu, hivyo vyakula vya upofu ulivyomlisha ili asione njia, mmemzuia kwa vyakula. Haya, naachia moto, napiga hivyo vyakula, piga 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 hivyo vyakula, hizo nyama za vipofu, piga kwa damu Yesu, piga kwa damu Yesu, piga kwa damu Yesu, piga kwa damu Yesu. Hataonekana, haonekane, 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 haone njia, haone mlango, haone fursa, haone biashara, haone mke, haone mme, haone kwa damu Yesu, haone elimu. Achia kwa damu Yesu, napiga hivyo vitambaa, napiga hizo sanda, napiga hizo kaniki nyeusi, napiga kwa damu Yesu, napiga vyakula vya upofu, napiga vyakula vya upofu. Achia kwa damu Yesu, achia macho yake, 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 achia aone njia, achia aone mlango, achia aone fursa, achia aone kazi, achia aone kazi, achia aonekane, achia aonekane, achia aonekane kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu. Mizimu inayozuia hilo tumbo, mizimu inayozuia hilo tumbo lisizae watoto kwa jina la Yesu aliye hai. Nyie maroho, nyie maroho mliokalia tumbo la uzazi la huyo mama, mmemzuia asizae, napeleka damu ya Yesu kwenye hilo tumbo. Hayaliachie kwa damu Yesu, hayaliachie kwa damu Yesu, hayaliachie kwa damu Yesu. Mliopitia kwenye jina lake, mliopitia kwenye damu yake, mliopitia kwenye tale yake, mliopitia popote, napeleka damu Yesu, napeleka damu Yesu. Haya mwachie, haya mwachie, haya mwachie, haya mwachie. Nyie wafalme na wapiga, nyie wafalme na wapiga, nyie wakuu wa giza na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga, piga, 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 piga. Wafalme wote, achieni tumbo lake, achieni kazi, achieni malango yake, apite, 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 apite. Toka kwenye chombo chake, toka kwenye njia yake. Niye mnamtangulia mbele kwa jina la Yesu, mnaotangulia mbele yake. Haya, ondoka, ondoka, ondoka kwenye njia yake. Mmetangulia mbele yake, mmekaa kwenye njia, mmekaa kwenye njia, mmekaa kwenye njia. Tunawaona, tunawapelekea damu Yesu, tunawaona. Toka njiani, toka njiani, toka kwenye njia yake, toka kwenye njia yake, toka kwenye njia yake ya kazi, toka kwenye njia yake ya biashara, toka kwenye njia yake ya elimu, toka kwenye njia yake ya ndoa. Toka njiani, toka njiani, toka kwenye njia yake. Haiachie hiyo njia, iachie hiyo njia, iwe nyeupe, iwe nyeupe, iwe nyeupe, iwe nyeupe. Apite, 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 tunampa nguvu, apite, achie njia yake, apite. Hamtamzuia, nafuta hizo beria, nafuta hizo beria, nakata hizo beria, nakata hizo beria, nakata hizo beria, nakata hizo beria, navunja hizo beria, achie
achia njia yake apite, achia njia ya watoto wake, achia njia ya watoto wake, achia uzao wake, achia njia ya pesa zake, achia njia ya pesa zake, achia njia ya pesa zake, achia njia ya kusoma kwake, achia njia ya kusoma kwake, mliokaa njiani, mliokaa njiani, achia njia yake, mliokaa njiani, achia njia yake ya kusoma, achia njia yake ya kusoma, achia njia yake ya kusoma, nyie mliokaa njiani mnamsubiri ili mwanguse, haya tunawangoa, achia hiyo njia yake, apite asome kwa jina la Yesu, apite asome, apite asome, apite asome, iachie njia yake ya elimu kwa jina la Yesu, iachie njia yake kwa damu ya Yesu, ya biashara, ya kazi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kora pasaka yandasiki ripo saka yando liabosika. Wakati tunaendelea na kuomba, kama kuna watu wako hapa wao wanaota, kuna watu wamelala kwenye njia yao, wamelala, kuna watu waliwahi kufa zamani, ama kuna watu wapo hai, ama kuna mnyama au kuna chochote, kila anapotaka kustawi namna hii anaota kuna watu wamelala njiani au wamekaa njiani au wamesimama njiani, na baada ya ndoto hiyo hawezi tena kwenda mbele. Kama upo na mahali hapa unaweza kusogea hapa tukaomba na wewe kung'oa hao wanaosimama kwenye njia yako. Kora papa pasaka yandorobosiki, kora pasaka yandaryabasaka, kora pasaka yandorobosika, kora pasaka yandarabasaira, kora pasaka. Ninyi mnaokaa kwenye njia yake, haya napiga, napiga mizimu, napiga mizimu, napiga mizimu, napiga mizimu, toka kwenye njia yake, toka njiani, toka njiani, toka njiani, toka njiani, toka njiani, kwenye mlango wa ndoto, kwenye mlango wa kazi, kwenye mlango wa biashara, kwenye mlango wa mitaji, kwenye mlango wa utajiri wake, toka njiani, toka njiani, toka njiani, toka kwenye njia yake. Haya toka, haya toka, haya toka, haya toka. Nyie wafu, nyie wafu, nyie wafu, nyie wafu, nyie wafu, nyie wafu. Haya toka, haya toka, haya toka, haya toka, haya toka, kwenye mlango, kwenye njia, toka njiani, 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 achia njia yake, achia njia yake, nasafisha njia yake ya kuinuka, njia yake ya kuinuka, iachie. Toka kwenye njia kwa damu Yesu, toka kwenye njia kwa damu Yesu, toka kwenye njia yake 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 kwa damu Yesu, achia njia yake, achia njia yake. Ninyi wafu, ninyi majini, ninyi mizimu, kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, achia hiyo njia yake, achia njia yake. Ninyi wafarume, ninyi wafarume, ninyi wafarume, haya napiga, haya napiga, haya napiga, haya napiga, haya napiga. Wafarume wote ndio simama njiani, wakuu wote ndio simama njiani, pigwa achia njia yake, pigwa achia njia yake, achia mlango wake, achia njia yake ya maendeleo, achia njia yake ya ndoa, achia njia yake ya kazi, toka achia njia yake, toka achia njia yake, toka achia. Wafarume, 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 piga kwa damu Yesu, piga wafarume, piga wafarume, piga wafarume, piga wako, piga wako, piga wako, piga wako, piga wako, toka, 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 toka. Mimi ni mfalme zaidi yenu kwa jina Yesu, Yesu ni mfalme zaidi yenu. Pigwa achilieni hiyo njia, pigwa achilieni hiyo njia, pigwa achilieni hiyo njia, achieni hiyo njia, achieni hiyo njia. Hata kama wamewakodi, hata kama wamewakodi, wameomba muwasaidie, ndiyo na waangusha. Wafalme wote ndio kaa kwenye njia yake, ndio kaa kwenye mlango wake, ndio kaa kwenye njia yake, ndio kaa kwenye usafiri wake, ndio kaa kwenye usafiri wake. Haya tushukeni, shukeni, shukeni, achia, pigwa achia kwa damu Yesu, pigwa achia kwa damu Yesu, pigwa achia kwa damu Yesu, pigwa achia njia yake, pigwa achia njia yake, pigwa achia. Tokeni njiani, tokeni njiani, tokeni njiani, tokeni njiani, wote makuu mliokaa njiani, wachawi mliokaa njiani, waganga, mizimu, majini mliokaa kwenye njia yake, anakopita mnamzuia, mnamtisa, mnamzuia, mnamtisa, piga hizo simba, piga udubu, piga wanyama, piga wafu, piga hiyo misukule, piga hiyo mizimu, piga wachawi, piga waganga,
toka kwenye njia yake, toka kwenye mlango wake, toka kwenye njia yake, toka njiani kwake, apite njia yake wenyeupe. Achia mapingo yote ya giza, ninayaondoa kwa jina la Yesu. Mapingo yote ya giza, ninayaondoa. Mapingo yote ya giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapingo yote ya giza, mapingo yote ya giza, mapingo yote ya giza, mapingo ndio. Roho Mtakatifu, asante. Mapingo yote ya giza, ninyi mnaompinga, ninyi mnaompinga, ninyi mnaompinga kuokoka, ninyi mnaompinga kuomba, ninyi mnaompinga kumtumikia Mungu, ninyi mnaompinga, ninyi mliokaa kwenye njia yake ya wokovu, ninyi mliokaa kwenye njia yake ya maombi, ninyi mliokaa kwenye njia yake ya biashara, ninyi mliokaa kwenye njia yake ya ndoa, ninyi mliokaa njiani kwake, haya, naachia damu ya Yesu, toka, achilia kwa damu ya Yesu, toka, achia njia yake, toka, toka njiani, piga wafu wote, piga mizimu yote, piga mizimu yote, piga mizimu yote, piga kamba zote zinazomzuia, piga kwa damu Yesu, mapingo yote, mazuio yote, achia njia yake, achia mlango wake kwa jina la Yesu, ng'oka kwa damu Yesu, piga mizimu haya, mwachieni, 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 wote, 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 wote mlioko ndani yake, wote. Haya, jivue, jivue, jivue haraka, jivue haraka, jivue haraka, jivue haraka, jivue haraka, jivue haraka. Achia moto, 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 achia moto. Asante Mtakatifu, achia moto, toka, achia njia yake, achia mlango wake, achia njia yake, achia mlango wake kwa damu ya Yesu, achia njia yake kwa damu ya Yesu, achia njia yake, achia njia yake, achia njia yake, achia njia yake, uliokaa njiani na mzuia, na mzuia, na mtia uzito, na mtia uzito, na mtia uzito, roho za uzito, roho za uzito, roho za kila namna zinazofuatilia njia yake, mafanikio yake, ustawi wake, haya kwa moto, haya kwa moto, kila aina ya pepo, kila aina ya jini, kila aina ya mzimu, yes, nguvu zote za giza, pigwa toka ndani yake, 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 pigwa toka ndani yake. Ajivue, jivue, jivue, uko tumboni, uko tumboni, uko tumboni, uko tumboni mlikokaa, haya, kichwani, haya, mguuni, mikononi, kila mahali, haya, naachia moto, nawaungusa, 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 nawaungusa. Pigwa, achia, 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 amtamzuia, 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 kwa damu ya Yesu, achia, achia njia, achia njia, achia njia, naondoa mawe, naondoa vizuizi, naondoa kamba, naondoa vyote, achia kwa damu ya Yesu, mliotumwa kukaa mbele yake, haya, haya, ng'oka, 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 mliotumwa kumshauri, mliotumwa kumpoteza, haya, ng'oka, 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 mliotumwa kumwelekeza, ng'oka, achia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia, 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 ninakuamuru, achilia, wewe uliyetumwa kumshauri, wewe uliyetumwa kumpoteza, wewe uliyetumwa kumzuia, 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 wewe uliyeleta upofu, wewe uliyeleta upofu, wewe uliyeleta upofu ili kumzuia asione, ili kumzuia asione, haya, ninakupiga, uliyoingia kwa njia ya chakula, uliyoingia kwa njia ya kumvaa, haya, toka, uliyoingia kwa njia ya mavazi, toka, achia kwa damu Yesu, toka, achia kwa damu Yesu, toka kwa damu Yesu. Nafungua milango yake, nafungua njia yake, aone, atembee, afanye vyema kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, achia njia yake, njia yake, toka mbele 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 yake, piga kwa damu Yesu, piga kwa damu Yesu, piga hiyo mizimu, piga wachawi, piga nguvu za giza, toka mbele yake, pigwa adui, toka adui, toka adui, achia, achia uzao wake, achia kazi zake, maendeleo yake, ustawi wake, achia,
achia, achia. Wote mnamonea wifu, na wapiga, na mzuia. Achia, achia, apiga, wachawi, apiga, wachawi. Piga, piga, chipiga, waganga. Piga, mizimo, piga, piga, mizimo. Na uzuia, piga, piga, toka njiani. Toka kwenye njia yake, astawi, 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 astawi. Yeye na watoto wake, na wajukuu na vituko, astawi, aendelee, yache njia yake, njia yake, njia yake, njia yake, yachieni, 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 njia yake, astawi, aendelee, afanikiwe, afanikiwe, maadui wote na waangusha, maadui wote na waangusha, wachawi, waganga, wote na angusha, na mstumu, na mnenea mabaya, wote na waangusha. Wapiga kwa damu Yesu kila silaha mnamtumia, kila silaha mnamtumia kumzuia, na ipiga na idondosha, na piga mashutumu, na piga masingizio, na piga kila kazi, na piga kila anayesimama mbele yake, na piga na angusha wewe unayesimama mbele yake, mwachie kwa jina la Yesu. Kwa damu Yesu inafungua njia yake ya kustawi na kuendelea na kufanikiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. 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 Tuite kwa dakika hizi chache vilivyoibiwa na adui katika jina la Yesu ali hai. Baba, katika jina la Yesu, kila kilichoibiwa na adui tunakirejesha. Inamponya mtoto huyu kwa damu Yesu. Ponya mwili wake, ponya nafsi yake, ponya roho yake kwa moto na kwa damu Yesu. Vunja nguvu za giza, vunja malango ya giza, vunja magonjwa ya kichawi, vunja magonjwa ya kimizimu, vunja magonjwa ya giza. Yote tunayafuta kwa moto na kwa damu Yesu, kwa moto na kwa damu Yesu, kwa moto na kwa damu Yesu. Natamka uzima na uponyaji katika jina la Yesu na katika damu Yesu. Vyovyote vilivyoibiwa na adui, vyovyote vilivyoibiwa na adui, vyovyote vilivyoibiwa na adui, vyovyote vilivyoibiwa na adui kwa jina la Yesu, kila kilichoibiwa na adui tunakirejesha, kila kilichoibiwa na adui tunakirejesha kwa damu ya Yesu ali hai. Haya, rejesheni kazi yake, rejesheni. Haya, mlioiba ndoa, mlioiba kazi, mlioiba elimu, kwa jina la Yesu tunawaamuru, haya, kwenye hizo hazina za kuzimu ziachieni, achieni. Ni mnaotumia nyota yake, mnaotumia jina lake, mnaotumia damu yake, mnaotumia nguvu zake, mnaotumia baraka yake, mnaotumia bahati yake, mnaotumia chochote chake, haya rudisha, haya rudisha, haya rudisha, haya rudisha, haya rudisha, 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 rudisha. Nyie wanawake na wanaume mlioiba, haya rudisha, rudisha. Nyie waganga, rudisha, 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 rudisha. Ndoa, rudisha, rudisha, rudisha hiyo ndoa, rudisha hiyo kazi, rudisha biashara, rudisha kwa damu Yesu. Pesa, mali, utajiri, rudisha, utajiri, rudisha, utajiri, rudisha, utajiri, rudisha, utajiri, rudisha kwa jina la Yesu. Kwa damu Yesu tunarudisha mafuta yake, nguvu yake ya kuomba, rudisha kwa damu Yesu. Kwa jina la Yesu tunarudisha vyote vilivyoibiwa, vyote vilivyoibiwa tunavirejesha kwa damu Yesu, tunavirejesha kwa damu Yesu. Chochote kilichoibiwa kwenye kanisa hili tunakirudisha kwa damu Yesu. Amani, umoja, ushikamano, maombi, nguvu zote tunazirudisha kwa damu Yesu. Kwenye biashara yule mtu, narudisha wale wateja, narudisha ile faida, naongeza na kuongeza kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu. Wale wateja walioibwa tunawarudisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ile hai. Amani iliyoibwa kwenye moyo wa huyo mtu, furaha iliyoibwa tunairudisha kwa jina la Yesu. Aendelee kufurahi, aendelee kumpenda Mungu, aendelee kuwapenda majirani na ndugu kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu. Upendo uliotoweka kwenye familia hiyo tunaurudisha kwa damu Yesu. Upendo, upendo, upendo. Kilichoibwa, kilichoibwa. Nafasi ya mtu aliyoibiwa, nafasi ya kazi, nafasi yake iliyoibiwa tunairudisha kwa jina la Yesu. Chochote kilichoibiwa tunakirejesha kwa moto na kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakutangazia kuzimu, rudisha vitu vyetu, rudisha vitu vyetu, rudisha vitu vyetu, rudisha vitu vyetu. Rudisha ujasiri wetu, rudisha amani yetu, rudisha furaha yetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rudisha chochote, rudisha cha huyo mtu, rudisha cha huyo mama, rudisha cha huyo binti, rudisha kwa jina la Yesu. Rudisha huo uchumba uliofutika, rudisha hiyo ndoa
iliyofutika. Rudisha hiyo ajira ya huyo kijana, rudisha kwa damu Yesu, rudisha kwa damu Yesu, rudisha hiyo ajira yake, rudisha hiyo ajira yake, rudisha kazi yake, rudisha hiyo biashara, rudisha hayo masomo, rudisha hayo masomo, rudisha hayo masomo, rudisha hayo masomo kwa jina la Yesu. Kwa damu Yesu tunavirudisha vitu vyetu vyote kwa damu Yesu. Jibariki, jibariki kwa dakika hizi chache Baba, katika jina la Yesu aliye hai. Tunaibariki siku ya leo, tunabariki maisha yetu, tunabariki kazi zetu, tunabariki uzao wa matumbo yetu, tunabariki watoto wetu, tunabariki watoto wetu wa kike na wa kiume, tunawabariki, tunawainua sana, tunawainua sana. Ninawabariki wa Kristo wote wa ushirika huu na wale wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube, ninawabariki kwa damu Yesu. Wanaofanya interview leo na wabariki kwa damu Yesu, wapate kazi, wapate nafasi kwa jina la Yesu. Na wabariki wapate upendeleo, wapate kibali kwa jina la Yesu aliye hai. Ninabariki biashara za watoto wako e Bwana hawa, na wengine wote wa ushirika huu na mahali pengine wanaokutumikia wewe Yesu. Ninabariki biashara zao, ninabariki pesa, ninabariki afya zao, ninabariki afya zetu, ninabariki majina yetu, tukawe na majina yaliyo bora, majina yaliyo mema kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu. Tunabariki nafasi za biashara, tunabariki nafasi za kazi tulipewa, tufanye vyema. Roho ya ubora ikawa juu yetu, roho ya ustadi ikawa juu yetu, roho ya kufanya vizuri ikawa juu yetu, roho ya amani ikawa juu yetu, roho ya mibaraka ikawa juu yetu, roho ya utajiri ikawa juu yetu, roho ya heshima ikawa juu yetu, roho ya afya njema ikawa juu yetu, roho ya maisha marefu ikawa juu yetu kwa jina la Yesu aliye hai. Tunajibarikia katika damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Tunajibarikia sisi na ardhi zetu na wanyama wetu na mifugo yetu na mimea yetu. Tunaibariki mipango yetu kwa jina la Yesu. Tunabariki vyote tulivyo navyo na vinavyokuja mbele yetu, tunavibariki kwa jina la Yesu. Tunabariki njia zetu, tunabariki mipango yetu, tunajibarikia katika damu ya Yesu, tunajibarikia katika damu ya Yesu, tunajibarikia katika damu ya Yesu. Tunawabariki watoto wako katika jina la Yesu aliye hai. Tunawabariki, tunafuta kila laana kwa jina la Yesu. Tunafuta kila laana mbele yetu kwa damu ya Yesu. Tunajibarikia Baba, na wabariki watoto wako hawa na wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube na walioko mbali e Bwana. Tunawabarikia, tunawabarikia, tunatangaza uzima kwa wagonjwa, tunatangaza amani kwa wenye magomvi, tunatangaza kazi kwa wasiokuwa na kazi, tunatangaza ndoa kwa wasiokuwa na ndoa, tunatangaza wokovu kwa wasiokuwa na wokovu, tunatangaza e Bwana ushindi katika jina la Yesu aliye hai. E Bwana, wakae watu wakuu, wakae watu wakuu, wakae watu wa kuheshimiwa, wakae watu wa kuogopwa, wakae watu wa kutisha, wakae watu wenye nguvu, wakae watu wenye baraka kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu. Ninawabarikia wanafunzi wote wanaosoma e Bwana mahali hapa kwa jina la Yesu, wawe na nyota kubwa, wawe na ufaulu mkubwa, wawe na neema ya kuvuka vidato hadi vidato mpaka vyuo vikuu katika jina la Yesu. Ninawabarikia e Bwana watu wetu wote kwa damu Yesu, na taifa letu la Tanzania tunalibariki Bwana, na Afrika tunaibariki katika jina la Yesu. Ikawe bara lenye nguvu, ikawe bara lenye uchumi uliokuwa mkubwa kuliko mabara mengine yote. Afrika tajirika, Afrika uheshimike, Afrika uwe bara lenye nguvu, Afrika uinuliwe, Afrika uinuliwe na Bwana. Damu ya Yesu ikuinue, Afrika ukombolewe, Afrika ubarikiwe sana, Afrika uendelee sana, Afrika ustawi sana. Aibu ya Afrika tunaivua, tunaifuta mbali katika jina la Yesu. Tunaweka utukufu na heshima juu ya Afrika kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Utukufu na heshima ni zako e Bwana, kibali ni chako e Bwana. Wakakubariki watoto wako, wakakubariki kwa damu ya Yesu, kibali kitembee kwenye nyuso zao, na wapaka damu ya Yesu kwenye nyuso zao, wakubariki popote wanapoenda katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tunakushukuru Mungu wetu, maana umetenda, heshima na utukufu ni zako. Bariki sadaka, bariki maombi yetu tunaoendelea nayo. Leo ni siku ya pili baada mpaka siku ile ya 40. Uweza wako Bwana uwe juu yetu, neema yako Bwana uwe juu yetu, utupe kushinda njaa, uchovu, tupe kushinda e Bwana kila jaribu lilioko mbele yetu. Roho za ubize zisituzuie kuomba kwa jina la Yesu, bali tupate neema ya kuomba na kukutumikia wewe Bwana katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Pokee baraka. Bwana akubarikie na kulinda, Bwana kuangazie nuru zake na kufadhili, Bwana kuinua uso wake na kupea amani kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Basi nikutakie, naomba ukae kidogo kwa matangazo machache. Karibu kiongozi wetu.
sana. Basi nashukuru sana. Kuna semina kule Nsumba, lakini pia hapa tunaendelea na maombi saa 12 na nusu hadi saa 1 na nusu usiku. Mungu akubariki sana na kutakia siku njema. Nimekombolewa na Yesu aliyenilemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake.